kuonyesha mafans tabia yenye inafanywa kwa kichaka. Ofisa Kiprono. Uni ofisa Kiprono, unasikia? Unasikia? Hatuna baya mkubwa. Mkubwa, tutaka ndio kufanya kazi, unasikia? Mlikuwa mnafanya nini? Tulikuwa tunapumzika. Tulikuwa tunapumzika tu mkubwa. It's my good people, kama kawaida watu wangu tulisema na tukaagree, hii kazi lazima tuchape, hatuchoki, haturali. Sisi haturali, ni kuchapa kazi kwa sababu Mungu ametusaidia na masaa ya kufanya kazi. Mimi nikiangalia watu wangu, nimeweza kupokea simu kwa mzee. Mzee nani huyu? Na niliweza kumpata pale wakiwa na yule msichana, hata simkumbuki jina, lakini tena kukaa kaa nikapata simu on the other side. Sijui kama director anawaonyesha. Mnamuona mimi nikasikia kuna mambo ambayo wanahitaji kuonana wao wenyewe. Nikasema mimi guys lazima nifanye venye ingewezekana, niwalete wote pamoja, tutafute amani, na kama kuna pahali ya kukuenda vizuri, maybe walekebize na mambo ikue sawa. Nataka tu without wasting time niweze kuweka our madam here something tunaitanga mic. Na bazu hapa tumweke mic na tujue shida iko wapi. Madam, yes. How are you? Good. Yes, nilipata simu yako. Na wakati nilikusikiza ukaniambia unataka hivyo. Kweli. Na hutaki mambo mingi. Sitaki mambo mingi. Na mimi nikasema mimi ni nani? Si lazima nijefanya venye umesema. Ndio. Si nimefanya venye uliitisha. Ndio. Si huyo ni bwana yako? Huyo ni bwana wangu. Sawa sawa. Mzee, yako. Siliniambia alikufukuza kwa nyumba. Ndiyo huyu, mimi nimekuletea. Sasa mimi nimekuja ndio akuelezee bora amenifukuza kwa nyumba. Na huko ni kwangu, hiyo nyumba ni yangu, mimi nimejenga. Na sasa sijui alifukuza kwa nini. Na kinachokuwa tumekosania makosa ilikuwa yake. Sasa mimi nimekuja kwako ndio unisaidie ili niweze nikarudi huko kwangu. Niacha kuteseka na huko nje juu. Sasa niko na pikipiki na raga huko. Usiku ikifika naenda na ipark mahali, naenda najiekelea hapo paka asubuhi. Sasa mimi ningependa sana venye nitarudi kwa boma yangu. Ndio maana nimekuja. Okay, ndio nikuulize, nduthi na parking wapi kutokea kazi? Mimi na parking nduthi kwa stage yenye pikipiki zingine, ndio niweze kulala hapo nikiwa na security. Ndio nisipatwe na majabasi usiku. Mbona sisikia hii nduthi yako una parking hapo? Kuna pali inaonekananga ndio uende ukapaka hapo. Badhamo una parking hapo ile masenyu park squeeze. Bana mimi nakuaga job throughout. Unajua unashindanga sasa hii matajioni ni wapi unaendanga ndio kwa nduthi hapo? Tangu unifukuze ndio na parking hapo hapo bereni nilikuwa nakuja naingia kwa nyumba. Na paki hapo nje na ninaingia kwa nyumba. Na kwa ile baya yenye nasikianga inakuanga na hapo juu penye unabebeanga. Nasikianga unaandanga hapo kila siku. Hapo ni unaandanga kutafuta hapo ni unaandanga kukunywa. Na kunywangi pombe ni unafanyanga kwa ba. Hapo na kuwaka maybe ni kuna kasema na pepa. Kuna kasema na pereka hapo. Ananiambia ni mwiti dakika chache. Sasa na mwiti hapo. Siku hizi unanibeba ujinga sana, si ndio? Unaniamini mtoto? Hapana. Nimesikia siku hizi una paki nduthi hapo. Kuna mtoto wa shule unadanganyilia na hapo. Unamweka kwa ba huko. Ashinda kikunywa pombe mpaka aweze aenda shule the following day. Hiyo ni mambo ya uongo. Si mambo ya uongo, nimekuja na nikawitness. Hakuna kitu kama hiyo, mimi sijaifanya kitu kama hiyo. Nimewitness, nimekuja nimekupata hapo, umepaka nduthi, nimepata na mtoto wa shule. Hiyo mtoto nimesikia sasa yuko na mimba yako. Ni kweli ama ni uongo? Ndio hapo ni uongo. Huyo hapo ni uongo. Lakini wacha tuongee ukweli kwa sababu tumekuja hapa kutatua maneno. Huyu ni mzee wako. Huyu ni mzee wangu. So sikukosea. Okay. Nataka niombe ukweli. Mimi nafanyanga mambo ya loyalty test. Kuangalia watu ambao wako loyal kwa ndoa, kuwasaidia maybe tujue kama people wako loyal huko. Najua mauaji imekuwa mingi. Imekuwa mingi. Kwa ile harakati yangu ya kufanya kazi yangu niliweza kuwapata. Wameshikana na msichana mdogo. Na niambia nadanganya. Ni kweli? Tuongee ukweli. Sema ukweli bana. Kwa sababu ilifika pahali na walikuwa kwa kichaka fulani ambayo sitaweza kuitaja. Na ile mambo ilikuwa ina happen hapo haiko mazuri. Lakini mimi nikawa sanitize, nikapata ni kweli yako na bibi.
Ndiyo, kuna bibi. Sasa mimi ndio nataka mniambie. Leo ukanipigia, ukaniambia venye kunaendelea. Ndiyo. Unaambiwa na watu sijui na. Na nikawii tunaweza si kuambiwa pekee. Sasa tena huyu akanipigia simu, akaniambia ulimfukuza kwa nyumba. Kwa nyumba nimemfukuza. Sasa mimi nataka tuongee hii maneno tuitatue. Kwa sababu tukipigana hatusaidiani. Hatusaidiana. As far as aseme tu ukweli. Kwa sababu mimi wacha niongee. Yes, niko na ukweli yote si ati sina. Mimi acha niongee ukweli. Mimi wakati aliniambia nitoke kwa nyumba. Mimi nilikuwa nilianza kujipanga. Na nikitabia hivi usiku nikapatana na kamlembo. Kalikuwa kaliniambia kalikuwa kanaenda sijui kwa duka. Ukaona wewe zikapeleka nika kauliza hapana tukaongea nikakauliza kanaitwa aje kaganiambia kanaitwa Jacinta Wanjiru nikakauliza kama kanaweza peta tujuane kakubali wakati mimi niliona amenivukusa sasa nikaona nijipage nitafute kademu Kenya huyu ananivukusa kwa nyumba bwana kufukuza ndio kufukuza mara ngapi nimefukuza mara ngapi isipokuwa this one time yenye nimesikia uko serious unaenda kushinda hapa uki watoto wa shule mnozananga na wao nini. Watoto wa shule mnozananga na wao nini? Mimi sikuwa najua kama ni mtoto wa shule. Huko unajua? Hakuwa na uniform. Wewe ukimwangalia wani ni mtoto wa shule? Hakuwa na uniform. Wani ni mtoto wa shule ukimwangalia? Aliniambia amemaliza shule. Oh, kwa hivyo ulikuwa unataka mambo yako ndio mwambie anakumalizanga shule, si ndio? Hapana. Ulikuwa unataka mambo yake? Hapana. Mimi sikuwa nataka mambo yake tu. Kwa kichaka mlikuwa mnafanya na nini? Wezi vipa room hata. Tulikuwa tumeenda kutembea. Hata adabu hauna wezi. Hapana, tulikuwa tumeenda kutembea. Uko umeenda kumtembelea? Eh, tulikuwa umeenda kumtembelea. Ufanye nini na yeye? Sio kumtembelea. Nani alikuwa anaenda kutembelea mwingine? Nilikuwa nimeenda kumtembea. Ufanye nini? Nilikuwa nimeenda kumtembea. Uko mimi nakutembea. Eh, kutembea aliambia tuende tukatembee tukaone. Mimi mbona utapeleka ngi nikatembee? Hapana. Sasa shule naweza kuwapeleka wakatembee. Hapana. Watoto wa shule unajua kuenda kuwapeleka wakatembee. Mbona mimi nipeleka ngi? Mwambie niache na nini? Kwa nini unipeleka ngi mimi nikatembea lakini watoto wa shule unapatikana na wao kwa vichaka? Ona venye, ona. Watoto wa shule mnapatikana na wao kwa vichaka lakini. Sasa nini? Umenizoea sana hiyo. Bazuri mwezi kuuza. Umetosheka na mimi unaniambia lakini si kunibeba ujinga. Watoto wa shule sasa ndio nini hiyo? Eh? Umeniangalia kwa nini? Hapana, nilipo hata zote tukaongee mbele. Wacha zote tukaongee. Nini mbele? Wacha zote tukaongee. Nini hiyo tunaenda kuongea mbele? Hiyo msichana kwanza. Hapo hapo hiyo msichana mwenye na mshinda. Hata ndio huyu anamwambia acha mwambie niache. Mwambie aache. Hapana, sio mtoto wa shule, hata nikwapie kweli acha zote nikwapie kweli. Hana. Unadhania mimi simjui? Mimi hata si. Unadhania mimi simjui? No. Eta huyo mtoto kama ni mtoto, mimi sikuwa na mtoto. Sikuwa na mtoto. Hapana, sikuwa na mtoto. Hakuna. Anajua kwa mtoto. Sio mtoto huyo, sio aliniambia mmaliza. Mtoto wa shule aliniambia lakini hujui. Aliniambia mmaliza shule. Akikwambia si ndio? Aliniambia alimaliza shule, mimi nikaona nikamwambia ni sawa tu. Kitu kwanza nimuuliza kama anasoma, kaniambia hasomi. Watu wote kuona kwa barabara wanadhania anasoma. Sio mimi sijui kama ni mtoto wa shule. Unasema watoto wa mimba huku mimi washindwa kunibeba. Wewe pia niache. Mwambie niache. Nataka ukienda wapi? Wapi uko? Mwambie niache, hata niwe mkiwa shule kwa wapi? Hata niwe mkiwa hapa. Unashindwa mama kulipa rent, unalipa kwa shule rent, si ndio? Huyo mtoto ako wapi? Umemweka wapi sasa? Sijui kwenye yako. Hujui kwenye yako? Sijui. Wanakuanga na nani? Hakuna. Mimi nakuwa peke yangu. Hadi soma. Hata soma. Soma juu ya pe. Umemtia mimba mimi mazishi umeshindwa kuzalisha. Hapana, si wewe unakataa, si nakwambia watoto. Ninakwambia watoto tulale mapema, unaniambia ninachelewa kutoka. Nakwambia watoto tulale mapema, unasema unakataa. Unakataa unaniambia nirudi kwenye nilikuwa nimechelewa. Ni ukweli ama ni uongo? Sikilizi kwa nini? Hapana. Acha atalua huyu. Huyu amenizoea sana siku hizi. Hata tukipigana solution. Huyu nitamua leo. Hebu keti hapa. Mwambie asimwambie asinigoge tena. Nikinigoga mimi nitaachana na hii kesi niende mimi. Mimi niliachana na yeye. Hata sitataka kusaidiwa. Kuna vijana alichapa hivyo ndio wananiharisiki hata kwa nyumba. Ndipo alinichapa alafu akaniambia niondoke huko na niende. Nilikuchapa tangu umeanza kudanganya. Ndio maana nilitoka. Ndio maana nilitoka kwangu nikaona wacha nikupigie simu nilitafuta solution nikakosa nikaona wacha tu nikupigie simu ili ukuje unisaidie. Sasa unaona kama ananipigia hata mbele yenu na huko kwangu. Sasa ndio nilikuwa nataka mimi unisaidie mbona muongeleze mwambie. Madam. Yes. Can we talk about this please? Yes, we can. Please, naomba tuweze kusolve.
How did you meet your man? Nilimpata after kumaliza shule. Ukiwa na tulikuwa tunakaa the same area. Na sasa mko na watoto? Sasa tuna watoto wawili. Kwa nini ukafanya hivyo? Yule alianza kunionyesha madharau kwa nyumba. Nikikuja kama nimechelewa, akaniambia nimetoka kwa maraya, ati amechuguza na ameambiwa na watu. Nikamwambia acha mambo ya kuchuguza kuambiwa na watu, wewe ngojea paka ujione. Kaniambia mimi sitaki kujua mimi venye nimeambiwa na watu, nimechuguza paka nikakusika. Sasa huko kwenye unachelewa mimi sasa hata kwa na msichana kwa na mimba sasa. Sasa tukaanza kukorofana hivi hivi. Sasa kaniambia hatukai hakai na maraya kwa nyumba. Mimi nikawa akanivukuza, mimi nikaondoka, mimi nikaenda, ndio maana So mbele nilikuwa ananiambia hakuna mtoto wa high school, lakini sasa unasema ukweli eh? Uko umeshindwa kusema ukweli, si ndio? Huyo sio mtoto wa shule, mwenye nilikuwa mwenye hata alinipata na yeye sio mtoto wa shule. Juu mimi nimemuuliza vizuri kama amemaliza kusoma, kamwambia sitakaji mabwana. Wewe umefanya katae shule. Wewe umefanya katae shule. Mimi hakuniambia kama anasoma. Sijui kama ni. Ukiona wasichana wote unadhanianga mimi sijui kama anasoma, sikujua. Lakini mimi ulijua sijanimaliza shule, si ndio? Nani ni apia alimaliza shule. Kwa nini ukaamua kutafuta msichana mwingine na uko na bibi? Njia ya venye bibi alikuwa amenionyesha mateso. Hiyo ya kuniambia nimechelewa, nikichelewa paka kitanda anitoserezi, ananiambia kwenye ulikuwa wewe enda huko. Sasa mimi nikaona nitakufa njaa. Nitakufa njaa ya mapenzi, nikaona acha mimi nijipange, unajua mwanaume hawezivumilia. Nikaona acha tu nijipange nitafute. Na ndio maana nikitapia kwa barabara nikapatana na kademu, nikakaongeleza na kaka nikubalia. Na tukameet. Tukaanza mapenzi. Na tukaanza tukapendana, tukaanza mapenzi, tulipendana. Tulipendana. Ndio maana mimi umeniweka nje. Hapana. Kwa nini unaniambia acha? Unaniambia acha. Unaniambia acha. Unaniambia tumekuja kusolve hii shida. Mimi ni mapenzi. Ah, tumekuja kusolve shida. Tumekuja kusolve. Ah, tumekuja kusolve. Lakini bado unanikumbusha kuniambia hizo mambo zote. Ah, tumekuja. Ulikuwa unashinda kuniambia kwa nyumba. Tumekuja kusolve. Ndio wewe ukashinda huko ukilicheza huko nje. Kati tu solve hii mambo. Mbona huko umeniambia ukweli lakini? Hapana, hiyo si penye naongea si ukweli. Penye naongea si ukweli. Oh, lakini kwa nini mimi huko umekuja kuniambia ukweli? Hapana, hiyo naongea. Mbona mimi huko umekuja kuniambia ukweli? Si hukutaka tuongee, nilikuwa si nilikuja ukaniambia niondoke karibu na mimi. Hapana, uliniambia niondoke. Uko umenisema. Yes. Sasa mwanaume si ndio? Mbwa wewe. Leo unajua. Kuna tu mwanaume. Mwambie asobia. Leo huyu leo anaua. Please usiwe mtu. Mwambie aache kwa machungu please. Huyu amenizoea sana. Sasa hiski. Nashinda kwa hapa ni wapi? Ona ya alitapanga kaona. Unachapanga? Eh, azima nipapanga paka kwa nyumba. Unachapwa juu yani mtu anakuja. Mtu anakuja. Yota. Kulia madam, please. Usiuzane please. Kwa nini unafanya tabia kama hii na umeoa? Sisi venye ameniotesa mateso, ndio mnajua mwanaume anataka amani. Sasa mimi nikikosa amani kwangu, ona nikae huko na hakuna amani hata kidogo. Ndio maana mimi niliona ningine nikatafuta amani. Ni ukweli venye anasema kuna vitu ambazo huu na mnyima. Hata kama nikunyima, nikikunyima siku moja imeanmini that nimekunyima forever. Alipe yake ananiambia nikimwambia nataka na ananiambia katote nirudi kwenye nimetoka nimechelewa. Kwani ni kila siku? Ni kila siku nimekuambia mama na kuja umechelewa. Yote umenipa mara ngapi hiyo wiki yote? Kwani lazima upewe daktari akwambia uko unapewa kila siku. Lazima upewe daktari amekuambia uko unapewa kila siku, si ndio? Si mtu anagojeka. Sasa mimi nataka nigojeke na kuna watu wale ambao wamejaa huko. Unagojeka juu ya wiki moja? Unagojeka juu ya wiki moja? Eh? Wiki moja ndio unafanya ugonjeke. Juu umekabia mpaka mwezi kama sijakupatia hiyo wiki moja nyonyo tata ndio umegonjeka nayo. Ndio maana umeenda kunicheza huko nje. Ah, mimi sijakucheza. Mimi sijakucheza. Nifanye uliniambia ndio nikatafute mrembo mwingine. Hata hunitaki na ukaniambia hunitaki na. So ulikuwa umeniambia kama nataka. Ndio juu nimekwambia tu. Hapana, sikuwa nimetoseka. Hiyo ni mara ya kwanza kukuambia uende ukatafuta mrembo mwingine, utafutanga. Ulikuwa umetoseka na mimi, ndio. Lakini nilikuwa nimegoni. Nilikuwa naona tu kama unakuwa na jokes, lakini sasa venye uliniambia kabisa. Oh, kwa nini kwa serious?
nikaona ni kama uko serious mimi nikasema venye mimi bibi yangu anasemanga acha mimi nifanye hivyo nikaenda nikatafuta na nikapata sasa after sijui nani alikuwa pia nimepata sasa ukachunguza ukakuta uko madhani umejificha sana ndio uko madhani umejificha sana ndio uone ukapata mtu mwingine na huko nje. Apa lakini hata chenye chinaniudhi. Ulikuwa mbele. Mimi nimekwambia ameacha shule kwa sababu yako. Mimi sijui kama ni mtoto wa sio. Umeshindwa kunizalisha mtoto wa tatu, si ndio? Ameshindwa. Sijazidwa ni yeye anakata. Ameshindwa kunizalisha mtoto wa tatu? Anaenda kupatia mtoto wa high school mimba, si ndio? Bana yeye ndiye anakata anga. Tunakutisha unga sometimes tunakosa kununua. Huyu mwingine utakuwa anaweza kununua. Pesa yenye anachaga asubuhi inakuaga ya nini? Unaomba 100 ni nini? Anataka 400. Sina anataka 400. Na anataka 400 na sikinaambia kwanza naambia kwa mnali mnataka kuzira mkikula metura metura na huko. Mama beste wako. Mimi sikulangi mtoto wa nyati. Unazitaka mama hii ni huko. Na ili hapo mnazitaka na mama hii ni. Na mama hii ni mkikula metura na huko. Metura ulikuwa metura tukula na mama hii ni metura na huko si ndio? Mama hii mnakulaga mnazitaka na yeye mkikula metura. Umeza nipata na huyo mama hii. Huyo mama hii umenipata na yeye mkikula metura. Kipara unalichunguza chunguza tu unanifuata fuata kwa. Kwani kupata ni kipara. Madam. Wala sikuza. Sasa mama yeye mama nani kwa nini mnapigana? Si busovu hii maneno hii mambo hizi. Si ni huyu anataka kusikia. Sitaki kusikia. Okay, it happened. Na maji kimwagika basi haiwezi kazoleka. Rudisha boma yako. Inasemekananga ya kwamba wise human ni mtu abaye huwa anarudisha boma yake. Ndio sijakata yoyote. Unatakaje? Tafadhali, please. Tata kwanza ndiye huyo mtoto wa shule, mwenye anasema mjui ni wa shule, akuje sahi. Usiende kwa sababu tu anasema tumesoma. Nataka kutema mate. Nataka kutema mate. Nataka kutema mate jamii hapo chini. Narudi sahi. Jamii hapo chini. Jamii hapo chini. Nataka kutema mate nirudi. Ya rasul. Jamii hapo chini. Ah, nataka kutema mate. Eh, jamii hapo chini. Nataka kutema mate. Jingo. Nataka kukojoa. Nataka huyo mtoto wa shule umlete hapa. Nataka kukojoa. Kwenye umemweka umtoe. Ni zidi kwenye yako. Lakini ukimtaka sasa hivi utamta hata, si ndio? Hapana. Kutia kwa hiyo kwenye yako. Sio sawa. Hiyo sio mahali leo nataka kwenye. Usiende pahali. Usiende pahali. Usiende pahali. Usiende pahali. Please. Mwambie aliache. Usifanye. Mwambie aliache hiyo kwenye high school. Anaambia aje kwenye yako sasa hivi. Lakini akimhitaji huwa anampata, si ndio? Wewe huwa unampata ukimhitaji, si ndio? Hapana, atazidi kwenye alieta wakati aliambiwa huyu alimwambia niko na bibi, alichukua simu zetu akasoma message, akaniambia kama pia niko na wife. Sasa huyo kuanzia hiyo siku akanikataa na akaenda akaniambia ni hataki mambo yangu hata tena. Sasa hata sijui kwenye alieta mimi. Wewe hataki mambo yako umtaki tena, si ndio? Sindi alikataa, mimi nilikuwa namtaka lakini yeye ndiye alinikataa na akaenda akaniambia niachane na yeye. Kama alikukataa namtaka. Mimi sijui kwenye alieta mjumi hata. Mimi simjui sijui kwenye alieta. Tulikuwa tumejuana hiyo wiki moja. Utamtoa huko kwenye unasema ujui kwenye yako utamtoa. Wakati tulipata na huyu. Wakati tulipata na huyu mahali nilikuwa nimempeleka kutembea tukaone mtu. Basi kama mko mnatuana nyinyi wote. Akamwambia niko na wife sasa yeye akapotea. Mimi sijui. Utamtoa na yeye. Kwenye yako mtamtoa nyinyi wawili basi namtaka. Ah. Mzee, acha nikwambie. Ni poa kuongea ukweli. Do you still communicate with that girl? No, no. Are you sure? Yeah. Madam. Yes. Unataka wewe msichana wa nini? Namtaka ni muone aniambia kama yeye mtoto wa shule. Huyo msichana ni mdogo sana. Yeye atanasema ati si akuwa shule. Namtaka. Mimi nataka unipromise kama unataka kuita huyo mtoto wa shule umkanya achane na bwana yake. Nitawakanya. Kama hakuna violence mimi nitamuita. Sawa. Muita. Sawa. Eh. Director nisaidie na simu. Sasa. Buda. Hebu niweke namba yake hapa. Najua uko naye. Niweke namba yake hapa.
kidogo tu. Siku hizi tulisema ni poa tunaongea ukweli kwa sababu hakuna haja ya kuficha maneno. Niweke namba ya simu hapa. Ya huyo msichana. Sijui kama nitaikumbuka siku hizi kwenye nimejiona kwa kitu. Penye ulikuwa unatoa ndipo tu utaenda. Ni kwani nimesave kwa simu yangu. Sawa, weka hapo. Weka hapo kwenye ulikuwa umenipa. Nilidelete. Direct nitoree hiyo namba kwenye uliandika. Najua ni poa kama ni huyo msichana analeta shida kwa hii familia yenu. It is good tuongee hii maneno tuso. Tuso. Sababu hata tukiishi kupigana sisi wenyewe mimi sioni kama tunaleta matatuzi hapa. Hakuna kitu tunatatua. Yes. Umefad credit? Confirm. Okay. Msai kwa sababu this good to weke mambo wazi. Sisi tukipigana sisi wenyewe kama ulikosea you should. Sasa unafaa kuwa na bao. Hello. Hello. Eh. Hey. Hey. Eh. Waje. Unakuwa unifanya kunihalibia hapa kwa mama yangu. Yes, uko wapi mama yangu? Uliniletea mama yangu. Please. Ulimleta. Ulimleta mama yangu. Mbona msichana na venye ni mdogo bana? Ako wapi mama yangu? Mama yangu ako wapi? Okay, uko wapi? Niko kwa barabara. Unaweza kuja kwa studio? Ngoja kidogo kwanza nimalize kutengenezwa je uzazi na kuja. Nipe like 2 to 3 hours. No problem. Namaliza kutengenezwa je uzazi na kunaja. Mama yangu wako? Msichana na ubianga vibaya. Mama yangu wako huko? Hey, mama wako huko. Ni anagojea. Yeah, 2 to 3 hours nakuja natengenezwa je uzazi. Sawa. Kama utaweza ukuje. Sawa. Mzee, wacha kulia. Huyu utalia mpaka kesho. Wacha kulia kwa sababu. Utalia mpaka kesho. Kesho aanze kunanichapa mpaka uchua hapo. Au utachapwa sila tu. Unachapanga hivi. Ninanichapa hivi mpaka kwa. Bora unachapo. Tabia. Bali mtu watu hata wewe ni mtu ndio uchapo. Sini tabia yako inafanya uchapo. Acha keti hapa. Keti, madam keti. Lakini kama animadu mejige hebe. Kuda kama mtuasereka kwa nyuba. Kama nituasereka chenye nataka misi uesieta kutafuta ikine juu nitakuwa nimesipa. Sasa nikisipia kwa. Si mara ya kwanza, nata siyo tu. Nilikuwa nasikia wengine, lakini uyu na mjua seti simijui. Utaniambia ama diyo ni mara ya kwanza. Anadanganya mimi huyu ananipeaka zenye anataka lakini sio mimi nataka mimi nikitaka ananirushiaka na kikokora hivi ananiambia hebu rudi na huko niondolee umaraya na huko mimi saa nikikumbuka venye ananichapaka sitaweza kumuitisha cha gofu saa mimi najifunika najigeuza na rara paka nje mimi na rara na jaya yangu sasa mimi naweza kosa acha kutafuta si ni lazima nijitafute ndio nisigojeke mudhiori nasikiaga watu wanasema mambo ya kugonjeka mudhiori. Iyo mudhiori yako ameonjeka mara ngapi hata? Before nikupata tupatane, si ulikuwa umeonjeka tena? Nimekuja nimekaa na wewe like nime solve your problems and then uko hapa tu. Aibu ndogo ndogo ni za kazi gani? Hapo kuna aibu ndogo ndogo wewe unajua tu venye unalifanyaka kwa kitanda na kwa nyumba. Umeanza tu aibu ndogo ndogo nikikuwa hapa. Unasema hata akuje nione mwenye anakutoshelezesha huyo. Umenizoea sana. Siku yenye maji ya kuoga uliapia mtoto wangu aniweke kwa maji. Mtoto wangu ni anafaa kuniwekea maji ama wewe unafaa kuniwekea na sasa hiyo nimekuja kama nimechoka. Na unaka paka mtoto wangu ni ananipadaka hapo. Ni anakujaga kunitoa koti. Wewe unakuwaka tu umeketi hapo unasikuruhusu. Wewe koti mimi nani ananitoanga? Wewe ni mtoto ndio utolewa koti. Mimi huwa natolewa na nani? Mimi nakuja kama nimechoka. Oh, mtoto wako huwa ulikuwa atolewa na nani? Sasa ni mtoto wako ulikuwa atolewa na nani? Si ndio ulikuwa ajitoa? Ama ulikuwa ngoja nikuzalia mtoto akua kutolea nguo. Sikuwa kwa anamwambia kutoa nguo zote. Unashinda hapo ukitata mambo ya koti. Madam, naona tembea tuliona. Nasikia bwana yako analalamika sana anasema huo na mnyima. Conjugal right. Kwa nini unafanya hivyo? Si mnyimangi. Like kwa nini lazima kule kila siku? Hii dawa ni dosi jameandikiwa lazima apatiwe kila siku. Bro, unataka kila siku.
mimi nataka gadai ama nikikosa siku moja tu nikikosea siku moja pekee. Lakini yeye ananibaka paka wiki mzima paka karibu mwezi. Nikimuitisha ananiuliza na kigokora niambia niondokee sitaki ujiga mimi sitaki kusubiriwa nimechoka. Nikimuuliza amechoka akimezidi akifanya kazi gani ananiambia sijui sitaki kujua wewe niondokee. Ndio kama umeniachia kwa nyumba juu napatanga nyumba ikiwa safi si kazi nakuwa nimefanya kwa nyumba. Umelala na mimi from sasa umekuja sijui ingia kwa nyumba sometimes saa 4 unataka nikupatie mpaka asubuhi. Kuweza nyumba hiyo ni kazi yake. Hiyo sio kazi. Na mkuzira mkikula mmetura na mama yani na huko. Hiyo ndio kazi inakuchokezanga. Nipe pesa ngapi niachanga ndio naenda kabaya mama yani nimetura. Nipe pesa ngapi unaniachanga ndio? Kuachanga 400 ndio ile. 400. Eh na wewe ulikuwa unaacha 100 si 100. Kwa nini usiye ulikuwa unaniachia 100? Sio kidanganya ninaachanga 100 na nini. Baba akuja niambie unamwachanga pesa ngapi? Huyo mtoto wa shule akuja niambie uko amemchia pesa ngapi? Hata hiyo 400 yenyewe unasema. To you my good people, itabidi nimekati kidogo ni tukoje huyo madam. Kwanza to solve ile mambo ambayo madam amesema tuweze kumuita kwa sababu tukiambia na hivi ni kama hatutapata solution. Stay tuned.